Baadhi ya viongozi wa makanisa kutoka kaunti ya Kericho wametoa wito kwa vijana kufanya maandamano kwa njia ya amani bila kuharibu mali ya umma. Mwanahabari wetu Dina Mukalo na maelezo zaidi. Viongozi wa makanisa katika kaunti ya Kericho wametoa wito kwa vijana kushiriki maandamano kwa amani ili kuelezea masuala yanayowakabili katika jamii yao. Wito huu umetolewa kufuatia changamoto za ukosefu wa ajira na kupanda kwa gharama za maisha ambazo zimeathiri vijana wengi. Viongozi hao wamehimiza umuhimu wa kufuata sheria na utaratibu za nchi wakati wa maandamano ili kuhakikisha usalama na amani ya wananchi wote. Ulipoenda street na kusema maneno yetu, most of what you told us ni ya kwamba ilikuwa ya ukweli. The only thing that I'm requesting ni kwamba if you are going to go to the street, you have your democratic right to do so because the constitution of our country will allow you to do so, provided that you don't destroy properties, musimwage damu, na musiingiliwe na watu. Katika hotuba zao, viongozi hao wamepongeza juhudi za serikali katika kuweka mazingira bora ya kijamii na kiuchumi, lakini wanadai kuwa bado kuna changamoto zinazohitaji kutatuliwa kwa ushirikiano wa pamoja. Aidha, wametoa wito kwa vijana kushiriki kikamilifu katika mchakato wa kuleta mabadiliko chanya kwa njia halali na yenye amani ili kusaidia kujenga jamii imara na yenye mshikamano. Upande wao, vijana wametoa ahadi ya kutekeleza maandamano ya kwa amani na kwa kufuata maelekezo ya viongozi wa dini na mamlaka za serikali. Wameonyesha dhamira yao ya kudumisha amani na utulivu, huku wakidai sauti zao kusikizwa na kuheshimiwa katika kutafuta suluhu za matatizo yanayowakabili. Hii imekuwa hatua muhimu katika kukuza mazungumzo ya wazi na ujenzi wa jamii bora na yenye ustawi endelevu. Dina Mukalo, Dira Tandao.